Asante sana. Mimi kwa majina naitwa Peter Ngelesa. Mimi ni mwenyekiti wa kanisa hili. Kile kimetufanya tuwe na siku kama hii ama tutenge siku kama hii ya kumsifu Mungu. Sisi kwa kweli ukijaribu kuangalia sisi ni kanisa ambaye tulianza miaka chache iliyopita kama miaka saba iliyopita. Na Mungu ametubariki sana. Kama unaviona hii compound, ukiangalia pale tuko na library, hapa tuko na ofisi ya mchungaji, tuko na shamba pale. Hapa unaona kanisa, vile jengo la kanisa ni jengo nzuri, tuko na maji. Tukaona kwamba tumsifu Mungu, tupeane shukrani zetu kupitia kwa sifa. Kwa hivyo tukawa tumetenga siku kama hii, sio siku ya leo peke yake, isipokuwa tumekuwa tuna siku za nyuma ambayo tumetenga siku kama hii ya kumsifu Mungu. Kwa hivyo sisi huwa tunapenda kumrudishia Mungu shukrani kupitia sifa. Kwa sababu